can tell you niko ground naweza kuambia watu wanane out of 10 wanajua na hawataki BBI. So that is important president ambiwe na kila mtu anataka kuambia president ukweli. Amwambie ground mambo ni tofauti. Ground watu wanataka kusikia BBI. Hiyo ndio ile kitu iko. Naunga vile Kang'ata alisema na vile vyote alisema na barua yake kwa sababu huo ndio msimamo.